Mimi na Uhuru tuliungana 2013. Mimi na Uhuru tukaungana 2017. Tulitafuta kura kwa Wakenya. Tulikuja hapa Kilgil tukatafuta kura yenu. Na mimi nasimama hapa kusema Uhuru Kenyatta na mimi sio wezi wa kura. Hakuna kura ya mtu tumeiba Kenya hii. Kura tumeomba na wananchi wa Kenya, na wananchi wa Kenya wametupatia. Nilisikia wengine jana ati wanasema ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura. Mimi nataka niwaambie wale wanaongea hivyo, jameni, punguzeni bangi, punguzeni pombe, wacheni, kwa sababu nyinyi mnanielewa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gilgil, kuna kura yenu tuliiba hapa Gilgil? Nyinyi mulipigia kura sisi ama hamukupigia sisi kura? Si mulitupigia kura? Mimi nawaambia watu wa Kuzimia, tunajua hamuna mpango, hamuna sera, hamuna plan. Chama yenu imesambaratika. Tafadhali wacheni uchochezi wa wizi wa kura. Tunajua njama yenu. Munaanza hiyo uchochezi kwa sababu munataka kuwapiganisha wa Kenya. Tunawaambia hatutawaruhusu tena mtu ya kitenda wili na watu yake wapiganishe wa Kenya. Tunawaambia in advance, sisi hawa ambao tuko hapa na wa Kenya wataamua, na wa Kenya wamesema hawapangwingwi. Hamuwezi. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nawaambia yule ambaye alisema hiyo maneno jana ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura. Mimi nataka nimwambie huyo mama, tafadhali mama, punguza pombe na punguza bangi. Sisi sio wezi wa makura. Sisi tumepigiwa kura na Wakenya. Wacha madharau kwa Uhuru Kenyatta na mimi. Sisi tuko chonjo mbaya sana. Hakuna kura yetu hata moja mtaiba. Na mwaka huu mtajua hamujui. Munasemaje watu wanakuru? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Nyinyi nauliza nyinyi. Hata nyinyi tuseme tu ukweli. Bila kuonea mtu yoyote. Nyinyi mkiona ile mzee ya kitendawili anaweza kutuibia kura kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, wacha tu tuambiane ukweli, si ndio? Mimi niwaulize, si ule mzee wa kitendawili alisimama akalishindana na Moi? Si Moi alimshinda? Si alishindana na mzee Kibaki? Si Kibaki akamshinda? Si alishindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru alimshinda? Sasa nyinyi mkipima kwa hii kundi ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Hasla, kitendawili anaweza kweli?